mtoto huyu jamani. Unataka mimi, unataka nifie. Na mume wangu nishakwambia. Unako nini mimi? Jamani, nimeshakwambia na mume wangu kakaangu ni siku na ile kila siku nalifuata. Zebu, usinifanyie hivyo mimi nakupenda sana. Usinifanyie hivyo bwana, mimi nakupenda bwana. Wewe kama unipendi, semeta, nitashije sasa. Kwa nini kama unaweza kuwa na mwanamke mwingine zaidi ya kwangu mimi? Eh? Eh? Hauwezi kuwa na mwanamke. Oh no. Na huwa mtu, na huwa mtu. Yani mimi mwenyewe wangu mimi. Unataka kujikuta nani wewe? Kaa hapa, ndio? Kaa hapa, njoo hapa, kaa. Kaa pale. Tulia. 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 Na wewe unataka kufanya nini? Mama, sio mimi. Sio mimi. Huyu hapa sio mimi, sio mimi. Sio mimi. Inuka. Inuka. Nyumbani, nakuta nyumbani. Let's go to. Yeah.